mzee wa act. Songa nyuma sasa. Unaona nini sasa? Ona. Unaona? Ai. Oh, imeona nyama. Imeona. Unaona venye inakaa. Ninashangaa imeona nini bana? Imeona nyama, imeona food. Imeona chakula, ona vile inakaa. Na imeona mbali sana. Imeona hiyo wheelbarrow huko itakaa hivi sasa. Nyama imejileta. Bebe. Haiwezi sikia. Eyes on target. Imagine. Na haiwezi enda pale mpaka pa kuuliwa. Nimeona kuna beje, I think hiyo mtu inawekwa. Alafu chakula hiyo kamera kubwa. Kama wameanza kuwapatia chakula Sapa. So iko na hizo tires for exercise. Anacheza nazo. Hata mipira pale. Inakulanga mbavu. Inyama imepikwa ama? I see the actions now. Oh, ni inaenda moja moja. Nikiko swift. Umeona yenyewe inakimbia? Very swift. Eh? Ai, siwafungue bwana. Siwafungue bwana. Ah, alikuwa anataka zote ziende pale. Ataki, si unaona ameweka separate hapa pande hii na nyingine pande ile. Ndio kila mmoja achukue yake. Oh, I think you need to do it. So wanatumia kijiti. Oh, ndio ifike huko. Oh, wamesha. Au utakuwa hiyo nyama. Wataacha hiyo nyama wakuchukue wewe. Wewe ni soft. Na yako iko na chumvi. Ile haina. Na ni fresh, eh?